Oya ebwana, leo kupitia story time inabidi tuzungumzie huyu mwanamume ambaye alishangaza dunia sana na akawa mwanamume wa kwanza kupewa mimba, na sio mimba tu, akazaa kabisa. Huyu ninja bwana anaitwa Thomas Pitt, lakini alikuja kupata umaarufu mkubwa duniani baada ya kubeba mimba miezi 9. Sasa tulia kwanza, acha kushangaa zaidi eh. Ipo hivi, najua kwanza unajiuliza alipataje hii mimba, lakini pia alitumia kipande kipi, yani hapo kwa mwili kuhakikisha kwamba yeye anazaa, sio? Sasa huyu jamaa baada ya kuona kukaa kwa ndoa muda wa kutosha, alianza kushangaa na kujiuliza maswali mengi tu kwamba mbona mke wake hakuwa au hakuwa anaweza kuzaa, yani mke wake hakuwa anapata ujauzito kabisa. Of course ukiwa kwa ndoa kama mwanaume alafu muda unasonga na upati mtoto, let's say miaka kama 10 hivi, alafu mnaanza kugombana kidogo kidogo, sijui na nini, mnajiuliza nani ana matatizo, unaona na vitu kama hivyo. Sasa ilibidi bwana Thomas atembelee vituo vya afya tofauti kutafuta namna, na baadaye alikuja kugundua kwamba mke wake hangeweza kubeba mimba, kitu ambacho kilikuwa nje ya uwezo wao, yani hakuna chochote ambacho wangeweza kufanya, ni kitu ambacho hawange solve kabisa, sio? Sasa kama ilikuwa ni lazima Thomas apate mtoto hiyo muda, lazima angetafuta mwanamke mwingine, lakini kutokana na kwamba yeye alikuwa anamwamini na kumpenda sana mwanamke wake au mrembo wake, ilibidi apige hesabu nyingine na akaamua kutafuta njia mbadala, yani njia nyingine, sio? Hili kwa ni mwaka wa 2002 wakati Thomas aliamua kabisa kutafuta usaidizi kwa madaktari na akafanyiwa operation moja safi tu ambayo inajulikana kama gender reassignment surgery, hiyo inajulikana kama GRS. Wanasayansi hii bwana mtanisaidia kuelewa, na najua pia nyinyi mko vizuri hapa, sio? Na hili mpa uwezo wa kuwa na hormone zile za mwanamke, akanunua sperms kwa madaktari, wakafanya mambo yao, na baadaye ndugu yetu akabeba mimba fresh. Na ajabu ni kwamba Thomas sasa hivi amezaa watoto wanne na yuko vizuri kabisa kwenye familia yake. Sasa Thomas mara nyingi bwana anasema kwamba licha yeye kusaidia familia yake kupata watoto, amekuwa na aibu fulani tu, hata kukaa na wanaume wenzake sometimes inakuwa vigumu, kwa sababu zile utani bwana, mko mtaani alafu umekaa na wanao bwana, mnapiga story na vitu kama hivyo vinatokea, unaambiwa bwana wewe ndio kakaikae na wanawake wenzako, zinamuumiza sana. Imagine bwana wewe sasa hivi kama mwanaume umepata mimba alafu umekaa geto na wana, unaweza ukapiga utani moja tu ukashangaa inakuaje kwaje. Maoni yako ni gani? Niachie kupitia sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.